Sasa mimi nimeweka peremende kwa mdomo, sasa niwe napiga kelele kelele ya nini? Nilikula peremende. Hiyo peremende nipatie watu wangu kidogo pia wakule peremende, si ndio? Hiyo ndio mambo. Ah, watu wanaona wanaongea hapa wako kwa tabu. Tabu kubwa. Na hiyo ndio kweli ama? Watu wanateseka. Unajua mimi ndio nakaa nao karibu. Nikikaa nao karibu wanasema eh, Oparanya afadhali wewe. Sasa sisi tuko kwa tabu. Lakini wakifika hapa hawawezi kusema hayo mambo. Mnasikia? Lakini nyinyi muendelee kushika serikali. Kwa sababu serikali ndio iko na mali ambayo inaweza kuleta maendeleo, kusaidia watoto wenu na kusaidia nyinyi wenyewe. Mkiwa mbali ya serikali, basi utakuwa kama hawa tu, unaongea, unaongea na inapita. Kwa sababu wanaongea kwa Ruto, na Ruto mwenyewe hayuko hapa asikii. Na mimi siwezi kila siku nikasikia hao kila siku na report, niwe mtu wa kureport, niwe hiyo si kazi yangu. Mimi nikienda huko ni kuomba mambo ya kuja kusaidia nyinyi. Hapana kupeleka vitina vya kina Kalonzo na kina Eugene, hayo mimi siko. Si ndio? Eh, ni ukweli. Hata mimi ni mmoja wao, nilisimama juzi nikasema nikipewa motion ya kutoa Ruto nitatoa. Ni ukweli, watu hawapendi Ruto. Lakini hao watu ambao wanatembea hapa wameongozwa na Kalonzo, hao ndio wanaweza toa Ruto kwa kiti. Tusemane ukweli bwana, let's be serious. Hao ndio watatoa Ruto kwa kiti hao. It is true, it is true, watu hawapendi hao jamaa. Lakini ati hawa bwana, porekezi mpaka bwana.